Ah, nadhani kama misimu mitatu nyuma walishawahi kumtaka lakini sivyo bahati, wakati Wydad wamemtangaza nani wakawa wameshamalizana naye wakamchukua Kwa hiyo Club Africain. Kwa hiyo wamerudi tena kuangalia huduma yake. Nadhani nilikwambia kwamba msimu huu nafikiri Yanga watafanya fagio kubwa sana wachezaji wazawa pamoja na wakigeni kuhakikisha kwamba wanapata kilicho bora, na wataendelea kufanya hivyo ili kupata timu ya ushindani kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, kwa sababu kwa sasa Yanga sidhani kama wana focus sana yani kwenye ligi ya ndani. Wanajua patterns za ligi ya ndani, lakini bado wanatafuta wachezaji ambao wanaweza kuwapa ushindani mkubwa hasa katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia ndo target kubwa ya Yanga ilipokuwepo. Kwa hiyo akimpata mtu kama Kinzubi pase yule ni winga ni winga, na ukiangalia sasa hivi Yanga hawana winga wa pembeni 100% zaidi ya kina Edmund John, ambao unaona kabisa hawapati nafasi wala kimataifa. Uwezo kuona wanaweza kukupa kikubwa kiasi gani zaidi ya hicho ambacho wameshakiwa mpaka sasa. Kwa hiyo Engineer Hersi yuko katika mchakato huo, na kuna uwezekano mkubwa wakampata Kizumbi kwa sababu bado ni kama kule amefanya yale ambayo amefanya, lakini kuna sehemu kuna kitu hakijawa kile ambacho alikuwa na expect. Kwa hiyo kwangu mimi, na unajua Wakongomani na mpira wa Tanzania ushawishi upo, wana uwezo mkubwa wa kuwasaidia Yanga hasa katika kimataifa, kwa sababu tayari experience ipo na nayo. Kwa hiyo kwa namba 7 ama winga ya pembeni namba 11 ama 7 ana uwezo mzuri wa kucheza. Ukipata una mtu kama Okelo na mtu kama Pacome na mtu kama Kizumbi, unakuja unampata mtu kama Maxi, kuna Duke Ongabuye, kuna mbavu ya pembeni ambao wanaenda kuichukua pale Gego, wanamtoa pale Singida. Bado kuna maeneo mbalimbali ambayo watayafanya. Kuna vitu watakayofanya. Kumbuka kipindi hicho pia napo utakuta Clement Mzize ameshapona, kwa recovering yake inaendelea vizuri. Kwa kimataifa Yanga wana focus huko. Kwa kwangu mimi naona ni usajili bora na ni mtu ambaye atawasaidia klabu ya Yanga, na tayari mazungumzo yanayoendelea inawezekana pia, japokuwa msemaji afisa habari amekanusha na kusema kwamba hakuna chochote kinachoendelea zaidi sana na focus na mechi hizo za mbele, na hii ni kwa sababu tu hataki kuwapa pressure wachezaji, sio ni jambo ambalo amelifanya la maana, na kuona namna gani ambavyo wana reduce pressure kwa wachezaji. Kwa mimi namuelewa, na tayari mambo yanaendelea. Unajua, kumbuka pia Yanga wamezuiliwa kufanya usajili, kwa wao wanachokifanya wao ni kuclear na hizo kutuma hizo receipt na nini, then jina lao litolewe pale, maisha mengine yaendelee. Itakumbuka kwamba huyu mchezaji Filipe kuna kati Raja Casablanca walishindwa kumchukua licha ya kumtambulisha. Hii itakuwa rahisi kwa Young Africans kumpata, kwa sababu tayari Club Africain nadhani amesaini kandarasi ya miaka 3, nadhani kama sikosei. Waki mwaka mmoja toka ameenda. Okay. Kwa hiyo nadhani inawezekana. Unajua hizi nchi za Kiarabu sasa hivi kuna namna wana release wachezaji ambao wao wanaamini kwamba hawatawapa kile ambacho wanaona. Na ukimwangalia Kizumbi toka ameenda kule hajafanya yale ambayo tulikuwa tunamuona akiyafanya miaka yote. Amefanya vizuri, lakini bado kuna kitu kikubwa ametunyima kwenye upande huo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sehemu ni jambo ambalo, na ushawishi pia ambao engineer nao kwa hivi vilabu vya Afrika na uhusiano mzuri, hakuna kinachoshindikana. Unadhani itakuwa rahisi kuonyesha makali yake kama ambao amekuwa awali, kwa sababu kuna kabla kujiunga na Club Africain alikuwa wa moto kweli kweli? Ana uwezo huo, kwa sababu mpira wetu sisi kwenye ligi ya ndani ambayo Yanga focus nayo itakuwa ni platform kwake kublend na wachezaji wengine. Na wachezaji wengi wa Kikongo wamefanya vizuri sana katika ligi yetu hata hasa katika klabu ya Yanga. Angalia wakina Juma Shabani, wakina Bangala, wakina Mukoko, wakina Priscilla Kisinda, wakina Moloko, angalia wakina Fiston Kalala Mayele, wengi wamefanya vizuri sana. Kwa hata yeye pia najua ni miongoni mwa hawa atakaofanya vizuri pia. Okay. Bwana, Young Africans wapo kwenye harakati bila shaka mchakato wa kocha mkuu, ingawa kwamba msemaji kama ulivyozungumza kwamba amezungumza kwamba hawapo. Hivi kwa nini Young Africans wasirudi kwa Nabi? Nabi kwanza amewakingia kifua viongozi wa Yanga. Kivipi? Kuna post moja imepostiwa katika maelezo ambayo ametoa, amesema viongozi wa Yanga ni miongoni mwa viongozi bora sana. Amewasifia na watu wasijaribu kutengeneza mazingira hivyo. Hiyo peke yake inafaa kukupa sign kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Yanga wakamrudisha Nabi Tanzania. Kuna uwezekano mkubwa sana, na baadhi ya vyanzo vyangu vya ndani vimenithibitishia hilo. Yapo mazungumzo yanayoendelea,
na hii Alikamwe kusema hichi anachokisema. Of course Yanga sasa hivi focus yao kubwa ni project yao mama ni CRDB Confederation pamoja na ligi kuu. Hiyo ndio project yao na mechi 5 zilizobaki hizi. Kwa hiyo hawana project nyingine wala hawana focus nyingine. Issue ya kumtafuta kocha, wachezaji na nini, hilo sio swala la wachezaji wa technical bench, ni swala la uongozi pamoja na Engineer Harris ambaye tunajua kabisa ni master katika hayo maeneo. Watafanya vizuri na kwa asilimia kubwa Nabi anaweza akarudi Tanzania na akaja kufundisha Yanga Afrika. Kwa kuna uhakika kwa kwamba yeye mwenyewe ameshauri. Yes, yeye mwenyewe pia amemiss maisha ya Tanzania. Wewe unavyoona kwa sasa Young Africans wanamhitaji Nabi? Yes. Wanamhitaji kocha ambao anaifahamu ligi yetu, anafahamu kimataifa, na ndio kocha ambaye ameipeleka Yanga finali kwa mara ya kwanza. Na Nabi amekuwa akimuhusuru zaidi pia Faisal Salum Feitoto. Na nadhani kuna kauli yake ilizungumza kwamba yaani kwamba hatuacha kumfuatilia Faisal. Yeah. Na kuna uwezekano mkubwa pia Faisal akarudi Yanga msimu ule unaokuja kutamatika, kwa maana ya akimaliza mkataba wake. Sio Simba. Unajua kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Yote yaliyotokea kati ya Yanga na Faisal ni mambo ambayo huku nje watu wanayakuza. Lakini wao kama wao wakikutana wanakaa wanazungumza, management inazungumza. Kwa ni fedha itatumika tu kumrudisha Faisal, sababu mwisho wa siku na yeye mwenyewe pia atafika sehemu kuna vitu atakuwa anavihitaji. Kwa hiyo inabidi afanye maamuzi magumu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia akarudi. Kwa hiyo kama atarudi kutokana na nguvu za Nasreddine Nabi. Yes. Nabi pia atahusika asilimia kubwa. Kwa Nabi huenda kamrejesha Faisal Salum. Inawezekana asilimia kubwa sana. Lakini Simba nao wanahusishwa zaidi kumhitaji. Sasa mwisho wa siku mwenye ushawishi na mwenye fedha. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna ripoti na taarifa zinatoka kwamba wachezaji wa Simba mpaka sasa hawajalipwa. Ni kama tajiri amenuna kwamba sifa kubwa anapewa kijana kutoka Bukoba. Lakini hilo limekanushwa kwamba tayari ameshalipwa. Sasa hii nchi bwana, mambo swala ya taarifa kukanushwa na nini natokeaga tu. Kwa hiyo mwisho wa siku fedha nyingi za Simba zilikuwa zinatoka katika akaunti ambayo ipo huko ilipo. Ndio. Na mara nyingi wamekuwa kilalamika tu akitafutwa tajiri anakuwa labda amelala kutokana na muda na nini hivyo. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana unapata wakati mgumu. Lakini kwangu mimi nafikiri ni zile propaganda na porojo tu za watu wengi ambazo wanaziingiza katika mpira. Lakini bado Simba wanao nafasi kubwa na wana uwezo, lakini ushawishi wa Steve Barker na Nabi kwa mchezaji unaweza kuona na unampa Nabi. Ushawishi wa Engineer Harris bado unaweza ukampa Engineer Harris. Yeruti je? Ushabishi GSM je? Kwa mwisho wa siku mwenye uwezo na mwenye kisu kikali ndiye atakaye kula nyama. Yanga kwa sasa wanahitimisha kwa mujibu wa Alikamwe kuongeza mikataba ya wachezaji ambao inaelekea ukingoni. Kuna Duke Abuya, kuna Maxim Pienze. Duke Abuya tayari wameshamalizana na Yanga, Maxim Pienze. Hao wachezaji wote wameshamalizana na Yanga. Kweli? Kabisa. Sasa wachezaji gani ambao wamesalia? Mzee ambao wamesalia wakina Shedrack Boka wataondoka. Boka anaondoka? Yes, Boka anaondoka. Sasa unamwacha Shedrack Boka, unamchukua nani? Namba anaanza Shedrack Boka anacheza nani? Shabalala. Mohamed Hussein. Shabalala sio? Ni moja ya mabeki bora wa pembeni katika ardhi ya Tanzania sio? Ndio. Lakini pia Yanga watakwenda kumchukua Lamine Moro pale Simba. Pale ni Singida Black Stars. Sasa mweka pale pembeni. Hao wachezaji unadhani wana baso, yani kwamba kwa hao wachezaji kuna kitu ambacho wamemzidi Shedrack Boka? Asilimia kubwa sana. Shedrack Boka amezidiwa na hao? Wewe una mashaka na hilo? Kwa kiwango ambacho anakionyesha kwa hivi sasa Shedrack Boka. Sasa kwa sababu anaupepea mkataba. Yaani Imoro na Shedrack Boka na kitu ambacho watu hawaelewi, tofauti ya engineer na viongozi wengine. Kuna kipindi mchezaji huwa anapepea mkataba. Anapepea moto mkataba wake. Kwa hiyo yeye anapepea mkataba. Ni mchezaji mzuri lakini tayari